na yenyewe inashuka chini. Hebu turudie kitu hiki nilichokifanya tukiwa mwanga tumeuzima ili tuweze kupata raha zaidi. Tunaweza tukarudia kwa kuanzia hii ya ray box, Snell's law. Tunaleta ray box, tunaweka kwenye surface hapa. Haya, miali yetu yote iko hapa. Unaiona upande wa pili, imekuwa reflected. Nikishusha chini, na yenyewe huku inashuka. Kama unavyoona. Inayoakisiwa inashuka. Nikipandisha juu, manake napunguza angle of incidence, na yenyewe inapanda juu. Pap, pap, pap. Nikishusha chini, na yenyewe inashuka. Tukitumia mwanga wa leza wa kawaida bila kutumia ray box kama huu. Hapa ni surface yangu. Nikiweka nomo, ray inarudi juu na nafikiri unaona hapo kabisa kwamba inarudi parallel na hii surface. Unaona hapo kwenye karatasi, unaona huo. Kwa hiyo ikipiga hapa moja kwa moja, nikiipiga hapa inarudi juu. Kitu tunaiona sawa. Narudi juu kwenye karatasi. Nikiweka kwenye nyuzi fulani, ile naiona kwenye karatasi. Okay, nikiweka kwenye nyuzi, kiweka kwenye nyuzi kadhaa, nikiongeza, nikishusha chini, na yenyewe inashuka. Nikipandisha juu nyuzi, na yenyewe inapanda. Naona hapo, nikipanda, nikipanda, na yenyewe inapanda juu. Nikishuka, nikishuka, na yenyewe inashuka. According to Mr. Snell, the angle of incidence is equal to the angle of reflection. Kama surface ni smooth, na vile vile kama ni plane surface. Washita. Kwa kimsingi hapa ina surfaces za aina tofauti tofauti. Na hizi surfaces za aina tofauti tofauti ambazo ninazo hapa, kila moja inaakisi mwanga kwa namna tofauti tofauti. Sasa kingine ambacho nataka nionyeshe hapa ni kwamba mwanga unapopita kwenye glass kama hii, mwanga unapopenya kwenye glass kama hii, kuna mambo kadhaa yanayotokea. Na hebu tuone tuone kitu kimoja cha msingi. Nataka tuone habari ya transmission of light, kwamba hii ni glass. Mwanga unapopenya kutoka kwenye glasi, unaona kuna level ya juu ya glasi, alafu kuna level ya chini huku. Hapa katikati ni glass. Hapa tuna hewa ambayo tunaita ni air. Afu hapa tuna glass. Mwanga unavotoka kuja hapa, kuna kiasi cha mwanga kitagonga hapa juu, kitakuwa reflected, lakini kuna kiasi cha mwanga kitapenya ndani kwenda chini, alafu kitakuwa reflected huku ndani. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunaona reflection, lakini vile vile na habari ya refraction, kwamba kuna mwanga unapiga hapa unapenya ndani. Hiyo tunaita refraction. Hebu tuangalie. Kama tukitumia hii nani yangu hapa, hebu tuangalie refraction. Kama tunayoona, ngoja nijaribu huko kwanza. Je, refraction inapatikana? Yes, inaonekana vizuri kabisa. Kuna mwanga unagonga juu, kuna mwanga unapenya. Kuna mwanga unapenya kwenye kio. Kwa nikiweka vertical, kuna mwanga unapenya kwa sababu ya prism. Lakini nikiweka hivi, kuna mwanga unagonga na unaonekana kabisa. Unazama, lakini kuna mwanga mwingine unakuja juu hapa.
Kwa hiyo ukitafuta huku chini upati kitu, lakini hapa juu kuna mwanga. Kuna mianga miwili, kuna huu uliotawanyika ndani ambao uko hapa, lakini kuna mwingine ambao unatokea kwenye surface. Huu ni wa kwenye surface, huu ni ambao unatoka hapa. Yes, kwa tuende hivi. Kwa hiyo narudia tena. Nikiweka hivi, hapa kuna vitu viwili vinatokea. Kuna transmission ambayo kuna refraction, yani kuna mwanga unagonga kwenye surface. Kuna mwanga ukigonga kwenye surface, kuna mwanga ambao unarudi kutoka kwenye uso wa hiki kio. Lakini kuna mwanga umepenya chini, tukishuka hivi. Kuna mianga miwili hapo unaona. Nikiweka hii karatasi yangu unaona vizuri kabisa, kuna mianga miwili hapa. Kwa nini mianga miwili? Sogeze karibu. Kuna mianga miwili, unaiona. Kuna mwanga wa chini na wa juu. Mwanga wa juu ni reflection iliyotokea kwenye surface. Mwanga wa chini ni ile reflection iliyotokea baada ya kwenda ndani, baada ya refraction. Refraction ni hiki kitendo cha huu mwanga wa hapa kuzama ndani ya kioo. Hii ni refraction. Kwa hiyo light has been refracted because it is moving from air to glass. Kwenye interface hapa inatokea refraction. Kuna kiasi kinaingia ndani, hiyo ni refraction, lakini kuna kiasi cha juu huku huku ambacho kinarudi hii hapo kwenye mkono wangu na kuonyesha, hiyo ni reflected. Kwa hiyo kuna reflection na kuna refraction. Kwa uzuri kabisa. Reflection, refraction. Hata nikitumia kifaa kingine kama hiki hapa nacho kizuri, utaona reflection na refraction. Nikiapply mwanga hapa, nadhani unaona vizuri zaidi. Kuna reflection, kuna mwanga ambao utapatikana juu juu hapa. Ingawa utakuwa umeenda mbali, kuna somewhere umeenda. Huu mwanga wa hapa unagonga unarudi huko kwa sababu ya surface hii. Hii sio flat. Hii inakaa kama parabola. Huku nyuma unaona kuna mwanga huko huku nyuma, ukiangalia kwa umakini, kuna mwanga huko nyuma huku kwenye mkono wangu. Kwenye hiyo karatasi nadhani kuna mwanga ukiangalia hapa unaoona. Hiyo ni reflection, imekuja kutokana na surface hii kwa sababu inaelekeza huku. Lakini kuna mwanga huko transmitted ndani, maana yake kuna refraction unaiona. Alafu baada ya refraction imegonga surface ya chini, ikagonga upande huu, ikawa reflected mara mbili. Kwa hiyo imegonga surface, ikaenda ikawa refracted, ikagonga chini ndani, alafu ikagonga tena upande huu, alafu iliyogonga upande huu inatoka nje, ndio hii hapa. Ndiyo hii hapa. Kwa mwanga umegonga surface, mwingine umepungua, uliopenya ndani ukaenda ukawa refracted, ukagonga surface ya chini. Baada ya kugonga surface ya chini ukawa reflected mara ya pili, ukaenda kugonga surface ya hapa, ukawa ukatoka nje. Kwa hiyo kuna kama double reflection. Ndio maana huu mwanga unatoka huko, lakini kuna mwanga mwingine huko huku, kama sijakosea, huko somewhere huko. Kuna mwanga fulani tunao huko. Kwa wapi? Kiweka hapa, kuna mwanga fulani tunao huko. Kuna mwanga fulani huko. Huko unaona kwa chini upo. Kwa hiyo kifaa hiki kwa sababu ni kipana, kuna mwanga unagonga kwenye surface, unakuwa reflected, lakini kuna mwanga unapenya unakuwa transmitted kuja chini, alafu unakuwa reflected tena na hii surface ya chini, unagonga kuja kwenye hii surface, ukifika hapa unapenya unatoka nje. Kwa hiyo hapo tumeona reflection, lakini vile vile tumeona transmission ambayo kwa hapa tunaita ni refraction. Kwa hiyo kuna light imekuwa transmitted kupitia kwenye hii glass, refraction. Je, tukitumia ray box nadhani unaweza kuona vizuri zaidi. Yes. Tukitumia ray box, kama tuna apply mianga yetu hapa, hebu tuone. Ukiangalia hii karatasi yangu kwa umakini utaona mianga miekundu hiyo, ambayo hii mianga miekundu umeiona hiyo mianga miekundu kuna